Ah, ya Didi. Ah, ya. Ah, ya. Ah, ya. Rigo Mawe. Rigo Mawe. Vijana we. Vijana we. Mama hai. Asanteni Rigoma. Watu wa Rigoma. Mbuya mure. Mbuya mure naende. Asanteni. Nimerudi tena. Merudi tena Rigoma. Muna furaha. Muna furaha. Mara ya mwisho nilipokuwa hapa nipiga kupiga debe hapa kwa rafiki yangu Timothy Bosire. Nakumbuka wakati ile? Eh? Sawa sawa. Leo tumerudi kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna jambo iko. Jambo ni kuambia nyinyi kwamba kumekucha. Kumepambauka. Jogoo shawika mara tatu. Amukeni twende kazi. Mko tayari? Mko tayari? Nimezuru Kenya mzima. Nimezuru Kenya na gurudumu. Kutoka huko pande ya Turkana mpaka Lamu. Kutoka Mandera mpaka Vanga. Toka Busia mpaka kule Masalani. Sasa maraya nimeamua nirudi nyumbani. Nimerudi nyumbani. Nakuna sema mcheza kwao. Mcheza kwao. Ndiyo sababu nimerudi nyumbani Nyanza. Ili onane na nyinyi ana kwa ana. Nitangaze ya kwamba mpira imeanza. Si mpira imeanza? Eh? Na sijaona nyinyi. Eh? Eh? Mwana mpira umeanza. Wale jamaa walitangulia. Acheza peke yao. Tiara mefusha funga mabao tatu kwa bila. Nikiingia namna hii. Tikaanza kuchenga chenga. Tumefunga tatu. Sasa mama Martha ameingia. Amefunga bao la nne. Lakini bado wao wanajaribu tena kufunga ingine. Na mkono yao. Nataka kufunga na mkono. Sasa mimi nikuja nimerudi kwa watu yangu. Nataka tuende pamoja. Mungie kwa kiwanja. Mko tayari kuingia kwa kiwanja? Eh? Mko tayari kuingia kwa kiwanja? Wangapi wako tayari nione hapa kwa mkono? Inua ili kila mtu aone pale mbaye iko. Sasa kwamba nimeongea na hapa na viongozi wenu, wameniambia mimi kuna barabara moja inaitwa Kemera Amabuko, Amabuko Road. Kemera Amabuko Road, eh? Amesema hiyo iko na shida mingi sana. Ina mahandaki mahandaki. Shimo kubwa kubwa. Kama ile njia naenda kwa Mungu. Nuko wa Biblia barabara mzuri mbande naenda kwa Mungu. Ile mzuri naenda jehanamu, sio? Sasa mnataka hiyo barabara itengenezwe vizuri. Ipigwe, eh? Iwe nyoka nyoka nyeusi. Iwe njiwe. Njiwe. Mnataka namna hiyo? Itafanyika. Itafanyika. Sawa. Tena pili nimeambiwa vijana hawana ajira. Sio? Vijana hawana kazi, sio? Eh? Jana niliona yule mtu wa Tanga Tanga. Wale watu wa Kenya kwisha. Wakiweka ile nini yao manifesto yao. Wanaongea lakini hawakuongea juu ya ajira ya vijana. Eh? Wanatoa ahadi hapa na pale. Hapa na pale. Lakini wao wanasahau ya kwamba tayari walikuwa wameshapeana ahadi mbeleni, sio? Si walisema ya kwamba kila mtoto atakuwa na laptop? Hizo laptop mliona? Mliona?
waliajiri vijana kazi, ati kila mwaka watakuwa nazalisha kazi milioni moja. Hiyo milioni moja mliona? Mliona? Sasa wanasema watataleta milioni nne. Sasa, eh? Alafu walisema kwamba watajenga ma stadium. Sasa stadium kila county. Mwana hiyo stadium hapa? Mwana hiyo stadium? Eh? Ati kazi pale ambayo imeandikwa ati hakuna kazi, itabadilishwa andikwa ati kuna kazi. Mwana hizo? Ahadi juu ya ahadi. Ahadi juu ya nini? Yote ni kama takataka. Ile ahadi ya wale watu ni kama kunyamba kwa punda. Sawa. Sisi kama wanazimio tunafanya, tunatoa ahadi ile ambayo tuna hakika tutatimiza. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi tumesema kwanza nataka Kenya ianze kufanya kazi, kuzalisha mali. Na kia wanazalisha mali, basi Wakenya wataona furaha. Sawa. Tunataka vijana badala kukaa nyumbani bila kazi, vijana waende wafanye kazi. Sio sawa sawa? Eh? Ndio sababu nimetangaza kwamba tuko na adui nne ya Wakenya. Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Sawa sawa? Ugonjwa, ujinga na ufisadi. Sawa sawa? Sasa maona wale jamaa wameongea jana, lakini hakuna mmoja yao ametaja mambo ya ufisadi. Wanasema watafanya hii na hii na hii. Lakini ufisadi inahujumu mali ya umma. Kila mwaka tunapoteza shilingi bilioni 700 kwa upande wa ufisadi. Sawa? Sisi kama zuzmio tutazuia mambo ya ufisadi. Sawa? Kwa upande ya ujinga, tumesema kwamba kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote, hata kama wazazi hawana pesa, kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena. Utasoma bure bila kulipa karo yoyote. Sawa? Sawa? Eh? Na wakimaliza masomo yao watapata ajira sawa sawa kulingana na masomo yao. Pale ambao wanapata mshahara mzuri ya kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Ati kazi ni kazi. Unataka kusukuma wheelbarrow? Umekataa wheelbarrow? Ungepo umekataa wheelbarrow nione kwa mkono hapa. Mtumambie jamaa yule, wheelbarrow peleka Sugoi. Apeleke wapi? Apeleke wapi? Yes. Tunataka vijana wapate kazi mzuri. Pili, tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara, tunaanzisha hazina pale ambao wanaenda kwenda kukopesha pesa na ulipi mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa? Sawa sawa? Ili vijana wetu waweze kuanzisha biashara yao wenyewe. Badala ya kuwa mwajiriwa, wawe waajiri. Na wale watu wa jua kali tumesema tutawasaidia kwa kutambua ili ujuzi yao. Maanake jua wale wa jua kali wengine hawakuwa na ile certificate ya shule, lakini wana ujuzi kazi ambayo wamesoma pale, sio? Mwingine anajua kuchoma vyuma, yeye ni welder, sio? Mwingine ni mechanic. Mwingine ni electrician. Mwingine ni plumber. Mwingine ni seremala. Mwingine ni mwashi. Mwingine anajua kuweka vigae. Haya yote tutatambua. Hali inaitwa recognition of prior learning. Sawa sawa? Shahada ya jitihada. Hiyo ukipata, wewe unaweza kupata kandarasi ya serikali. Sawa sawa? Sawa sawa? Tutawasaidia. Na hata wale watu wa boda boda, tutawasaidia kupatia ile mkopo ambaye gharama yake si juu sana.
na vile vile kuweka ile shule pale ambapo wanafundishwa mambo ya security, vile ya kuendesha bila kupata ajali hovyo hovyo, mavazi ya kuvaa wakati wewe tunataka tusumbee pamoja na nyinyi. Tumesema tunataka kujenga viwanda, viwanda ambazo zitatumia raw materials ambayo ziko hapa kwetu, na hizo viwanda vitafanya kitu kinaitwa value addition, ili vijana wapate ajira ndani ya hizo viwanda. Tumeona vizuri, tumeona vizuri. Sasa hapo inaitwa formal sector. Alafu kwa upande mwingine, kwa upande ya matibabu, tumesema sisi kwa upande ya matibabu tunaleta mpango mpya unaoitwa Baba Care. Baba Care. Sema Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care ni kama Obama Care. Wakenya wote watapata huduma ya matibabu kwa njia ya haraka na kwa njia ya urahisi. Tumesema vituo vya matibabu zitakuwa karibu na pale watu wanaishi, ili watu kama wagonjwa si wanatembea mbali sana kwenda kutafuta matibabu. Na hizo vituo vile vile tutaimarisha hali yao ya huduma. Ndani hapo iko daktari, iko nurses, iko vifaa vya kutibu watu, iko hata dawa ndani yake. Sawa sawa. Ili watu wasitembee mbali sana. Kwa upande mwingine, tumesema kila Mkenya, watoto, vijana, wazee, akina mama, watakuwa chini ya bima ya matibabu, health insurance, ili kama wao wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Sawa sawa. Tumeona vizuri. Tumeona vizuri. Hiyo itasaidia Wakenya kwa upande ya ugonjwa. Sawa sawa. Alafu vile vile sisi tunaleta mpango ya kusaidia wale maskini ambao hawana mapato yoyote. Wale jamii ambao hawana mapato yoyote. Eh? Hawana mapato yoyote. Sawa. Tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program. Sawa? Eh? Ili jamii hao watapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Sawa? Eh? Wale watu wa Tanga Tanga wanasema, "Oh, baba anadanganya watu. Ati hakuna pesa." Ati hakuna pesa. Mimi naambia yao ya kwamba pilipili swahila ya kuwashia ni hii ni ahadi, sio? Na mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Sawa? Najua pale pesa iko. Najua pale pesa iko. Sawa? Hmm? Mimi najua pale hawa jamaa wanapenyanga naye, wanaingia kwa zina zenu na kuiba pesa zenu. Wanaenda wanatoboa huko ndani. Sasa ile ambayo anaingia yeye ni membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Unajua hawa watu? Eh? Akishabeba pesa ambayo ameiba anakuja naye. Anajigamba sasa, anasema, "Oh, nataka kufanya harambee kwa kundi ya vijana." Kundi ya vijana anakuja milioni 5. Kundi ya kina mama milioni 5. Anataka kununua basi ya shule milioni 10. Anataka kununua gari ya askofu milioni 10. Sio? Kila mwezi anatoa harambee shilingi milioni 100, mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Tunajua huyo? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani?
Lakini waswahili walisema timuizi siku yake ni ngapi? Siku ya 40 ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Sasawa? Nataka nyinyi mjitokeze kwa wengi. Mtajitokeza? Mtajitokeza kwa wengi? Siku hiyo ni kufukuza mwizi, sio? Eh, sasa sasa mwizi huyo mwizi huyo. Ya watu. Sisi tutaziba hizo mianya zote pale ambayo jamaa wanapenya naye kuiba mali zenu, na tutapata pesa ya kutosha ya kumudu mpango hii. Sawa? Upande mwingine vile vile tumesema kuna wale wa mama ambayo wana watoto hawana mabwana. Single parent mothers. Sawa? Mwingine bwana yake alifariki akawacha yeye na watoto. Yeye ni mjane. Unajua? Mwingine waliona na jamaa mwingine hali ya maisha ikawa mbaya wakawaachana na bwana. Bwana amechukua bibi mwingine, yeye amebaki na watoto. Talaka. Sio? Mwingine alidanganywa na kijana. Oh darling, nakupenda sana, nitakuoa. Tuendelee kufanya kazi. Wakafanya kazi. Mtoto umetoka, kijana umetoroka. Sinajua hawa watu? Hawa mama sinajua? Hata hapa najua kuna wengine hapa. Sio? Sasa hawa mama wanapata shida mingi sana. Sio? Watoto yao vile vile wanahangaika kwa upande ya elimu. Sio? Hawa watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Sisi tumesema tunataka kupatia wamama wetu wa Kenya na pasi sawa. Tunataka wamama wachangie kwa upande ya maendeleo ya taifa letu, ili tutembee pamoja. Sio mbele moja nyuma, hapana. Bega kwa bega. Naenda bega kwa bega. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Hiyo ndio tunasema sasa, kama sio sasa ni sasa hivi. Tunataka kujenga Kenya mpya. Tunataka kutoa Kenya katika hali ya ufukara, tupeleke Kenya katika ligi nyingine. Kenya sasa inacheza kwenye ligi ile ya third division kwa upande maendeleo. Lakini kwa upande ya ufisadi, Kenya iko katika Super League. Kule anapambana na nchi zingine kama Bangladesh na kadhalika. Eh? Tunataka kutoa Kenya kule kwenye Super League, tupeleke chini kwa upande wa ufisadi. Lakini tutoe kwa maendeleo chini hapa, tupeleke yeye katika Super League. Sawa sawa? Inaitwa Ruaza 2030, Vision 2030. Tutamaliza ufukara katika taifa letu. Watu wetu yote watakuwa wanapata chakula. Vijana watakuwa na ajira. Wamama watakuwa na ajira. Sawa sawa? Alafu wazee vile vile wataangaliwa vilivyo. Hakuna mtu ambaye atawachwa nyuma. Hii ni sababu mimi nimekuja hapa nyumbani kuongea na watu wetu wa nyumbani. Ya kwamba sasa mpira umeanza. Tayari. Siwezi kucheza hii mpira, mimi niko mtu wa mbele. Lakini mpaka tuwe na mtu ndani ya goal, tuwe na namba mbili, namba tatu, namba nne, namba tano, namba sita, namba saba, nane, kumi na kumi na moja, tisa ni mimi. Si tisa ni mimi. Eh? Sasa unajua wale jamaa si wako na watu yao mliona jana. Tangatanga iko pale, sio? Tangatanga sasa upande ile nyingine iko mwingine, sio? Mwingine anaitwa Weta. Mwingine anaitwa Muda. Si unajua? Mwingine sijui anaitwa nini, Gachieta. Si unajua Gachieta? Eh? Si unajua hawa? Sasa pande ile wameanza mpira. Mpira imeanza pande ile.
michukuliwa pande ile na bwana Moses Wetangula. Tangula naenda na mpira. Naenda na mpira Wetangula. Nampatia Mudavadi. Mudavadi na mpira. Naenda na mpira. Amekaba pande ile. Amekaba na bwana Busire. Anaendelea na mpira. Amerudi hivi. Oh jamaa. Ameanguka chini bwana Busire. Muda ameanguka chini. Ameamuka. Mpira anaendelea tena. Wanatangatanga wana mpira. Wanakwisha maenda wana mpira. Mpira ameendelea pande ile. Imefika pande ile mpira mchukua na bwana Kacheta. Hiyo mpira imetoka nje. Itakuwa ni ya kurushwa. Tena bwana Kacheta amerusha hiyo mpira kule mbele ndani. Impatikana na bwana Muda. Muda na mpira mpatia bwana Tangatanga. Amempatia bwana Tangatanga. Rutu na mpira. Amepiga shoot pop pale ile. Lakini bila wasiwasi wowote. Goalkeeper wetu bwana Junet ameshika bila wasiwasi wowote. Amechukua mpira kwa Junet, amepiga kule mbele. Kule mbele, huko mbele. Tuanaona pande ile mpira. Imeshuka pande ile. Na bwana Matiangi. Matiangi na mpira. Tuna mpira. Amechenga. Amechenga Ruto. Amechenga tena. Amempatia bwana Ongwae. Ngwe na mpira. Ana mpira Ngwe. Amempatia Busire. Busire na mpira. Ana mpira Busire. Amempatia bwana Nyaribu. Ana mpira. Amurusha mpira huko nyuma. Mpira aenda kule nyuma. Kwa Kalonzo. Kalonzo na mpira. Amempatia Martha. Martha na mpira. Amempatia baba. Baba na mpira. Atari tena tena. Hello. Mimi nataka nyinyi muwe tayari. Tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na kivumbi. Sitaki vijana siku hii walale. Siku hii hakuna kulala. Hakuna kukaa karibu na bibi, sio? Wanawake bibi nimwambie siku hii hakuna kukaa bwana kuja karibu na wewe. Sawa? Vijana tunataka alfajiri saa 8 mmeshaingia kwenye kituo ya kupiga kura. Saa ile ambaye inapambauka mko pale. Na mnahakisha wazee wakija mnawasaidia kuweza kupiga kura. Sawa sawa? Hao wazee wakiingia mnawasaidia, kina mama mnawasaidia. Na nyinyi mkishapiga kura hamwendi nyumbani. Mnabaki pale mpaka kura ihesabiwe itangazwe. Sawa sawa? Sawa sawa? Mimi nitakuwa mimi na wasiliana na nyinyi huku Nairobi. Sawa? Hapa iko kijana wenu. Naitwa Fred Matiangi. Hello? Wale jamaa wanamlemea sana sana. Kila mara kwa mara Matiangi hii, Matiangi hii. Atiangi hii, Atiangi hii. Wale wakiingia kwa serikali, Matiangi itakuwa atapeka yeye ndani. Sawa? Sawa? Sasa nyinyi mnaweza kuzuia hiyo kufanyika na kura yenu. Mkijitokeza kwa wengi mkipiga kura, hiyo mambo itakwisha. Sawa? Na kishinyi nyinyi kwamba baba atalinda Matiangi. Sawa? Yeye tumetoka naye mbali. Na yeye ni mchapa kazi. Kwa hivyo nyuma ya tarehe 9 mwezi wa 8 atakuwa kwa serikali. Sawa? Yazimio. Mnaunga mkono?
Wangapi wanaunga mkono nione hapa kwa mkono? Kwa mimi nasema nataka hapa Nyanza iwe 100%. Wangapi wanasema namna hiyo? Sawa sawa. Tutatembea pamoja. Bas, mimi nitarudi baadaye kumaliza mkutano. Wacha sasa Joneza aje aite wengine. Haya, sasa wacha Dr. Stephen Kalonzo Musyoka aje awazungumze na nyinyi. Thank you. Thank you so much. Watu wa